As we welcome you to our program, My Story with Jesus. Today we are happy to have in studio our guest, Mama Annah Maoni. Mama Annah Maoni, karibu kwa studio yetu. Asante. We are talking about your story. Yes. With Jesus. Vile umetembea pamoja na Yesu. Ndiyo. Mama Annah ni nani kwanza? Mimi, jina langu ni Annah kwa Mboka Maoni. Nimetoka sehemu ya Bonchari. Yes. Bomariba, Boroko sublocation. Na ninashukuru Mungu kwa kunikaribisha kwenye hii studio. Karibu sana. Hili ni yashuhudie yale Mungu amenitendea. Karibu sana kwenye studio. Asante. Wewe ulizaliwa kwa familia ya Ukristo ama umeshika Ukristo ukiwa umekuwa mtu mkubwa? Mimi nilizaliwa kwa familia ya Kikristo. Yes. Ambayo ni dhehebu ya Catholic. Catholic. Yeah. Mm-hmm. Wazazi wangu walikuwa Catholic. Mm-hmm. Hapo ndio nililelewa. Mm-hmm. Nilipokuwa mkubwa nikaolewa. Na mume wangu walikuwa wanashiriki kanisa la Seventh Day. Na ikabidi nami ni join hapo sasa. Mm-hmm. Yes. So katika ndoa wewe umekuwa ukishiriki katika dhehebu la Seventh Day Adventist Church. Nilikuwa nashiriki katika Seventh Day Adventist Church. Mm-hmm. Yeah. Umekaa katika ndoa muda gani? Ndoa yangu iko more than 40 years. Katika ndoa? Yeah. Sini, niliolewa 1978. 43 years. Yeah. Mekuwa muda mrefu na hauonekani hivyo. Uko na watoto? Niko na watoto. Bado mzee yako angali hai? Mzee yako hai. Mm-hmm. Mimi niko na watoto wanne. Mm-hmm. Biological children. Mm-hmm. Na niko na 4 orphans. Ambao pia ni wangu. Ndio sasa ni wangu si sababu hawana wazazi. Mm-hmm. Niliwachukua wakiwa wadogo, wamekuwa watu wakubwa. Wengine wameoa, wengine hawajaoa. Kwa ujumla uko na watoto nane. Amen, amen. Yeah. Sasa hapa ni Gospel Embassy Chapel tunaongelelea. Ulitoka aje SDA ukakuja kufika Gospel Embassy Chapel? Kutoka kwangu SDA? Mm-hmm. Enye naweza sema ni mpango wa Mungu. Kwa sababu nilipotoka Catholic nikaingia SDA. Mm-hmm. Mimi sikujisikia ya kwamba niko pahali ambapo ninastahili kukaa. Kwa sababu nilikuwa napenda nyimbo, ninachezea Mungu. Lakini wakati nilifika kwa SDA, Mungu naye alikuwa amenipa kipawa cha uimbaji. Hata nilikuwa najitungia nyimbo mimi mwenyewe. Aha. Na hizo nyimbo zangu nilikuwa naimba nikicheza. Sasa nikifika kanisani, ninajikuta ya kwamba ni iko dali njia ingine ambayo sikukuwa naona kama ni nzuri kwangu. Sasa ikaja ikafika, nikaendelea tu. Nilikuwa naishi mjini Nairobi. Ubatizo wangu wa SDA nilipata mjini Nairobi na pastor alikuwa anaitwa Pastor Muhando. Uh-huh. Alitoka ngambo. Uh-huh. Sasa ikawa Nairobi at least ilikuwa vizuri kidogo. Nikaendelea. Ikafika mwaka wa 2012. Nikagonjeka. 2012 ukagonjeka. Nikagonjeka 2012 mzima niko Nairobi, 2013 niko Nairobi mgonjwa. Sasa
Ikawa madawa nimekunywa mpaka test zingine zilikuwa zinafanywa South Africa. Tukatumia pesa mingi. Sasa mwishoyo kwa sababu ya care, sababu nilikuwa sijiwezi, siwezi amuka, siwezi kujipikia. Hata kujilisha ilikuwa ni kazi ngumu. Mm. Kwa sababu mwili wangu wote ulikuwa ni kama niko na vidonda, lakini sina vidonda. Akukuwa na vidonda vinaonekana. Sina vidonda, lakini siwezi kanyaga. Siwezi shika kitu. Kulala ni shida. Ile kitu nilikuwa nimeachiwa kwa mwili ni kichwa peke yake. Mm. Kichwa yangu ilikuwa yumi. Mdomo ilikuwa sawa, masikio ilikuwa sawa. Lakini mwili ingine, yani ni kama ile kitu umepigapigwa mifupa, hata nilikuwa nasikia ni kama inafanya karakara kwa mwili. Yani ukikanyaga, ukijaribu hati ukanyaga hivyo unaanguka pandeli. Sasa ikawa lazima nirudishwe nyumbani. Aha. Umetibiwa, hauchapona. Yeah, kurudishwa nyumbani sasa ni kama hakuna matumaini. Mm-hmm. Sababu mzee hawezi nilinda, anaenda kazi. Mm-hmm. Sasa nyumbani ndio nilikaa, ikawa sasa ni kungojewa tu nipumzike. Mm-hmm. Hata wewe ukaanza kungoja. Mimi nilikuwa nangoja nipumzike, lakini kuna kazi nilikuwa nafanya. Nilikuwa nafanya biashara ambayo mimi mwenyewe nilikuwa devoted kusaidia. Nilikuwa napata pesa yangu hata situmii. Kitoa sadaka ingine nisaidie tu mtu akiwa na shida. Nimsaidie, lakini sio kusaidia. Nilikuwa nasaidia kwa kukondesha, kwa kulipa madeposit ili nipate njia ya kufanya biashara yangu sasa. Mm-hmm. Lakini ilikuwa ni ya kusaidia sana kwa sababu nilikuwa naweza kukondesha shamba ya mtu kwa miaka ndio apate hata school fees. Sasa wakati ilifika mwisho, ikawa sasa ni watu wakuja waniambie niende kwa waganga. Mm-hmm. Sasa hii bado ni 2012 ama tumeingia 2013? Sasa niko 2013. Mm-hmm. Sasa kwa waganga mimi ikawa, mimi mwenyewe sikupenda kitu inaitwa mganga. Na sababu ilikuwa mganga alikula pesa ya babangu, alikuwanga mgonjwa sana, ikawa amekuliwa pesa na waganga sana. Na wakati ya mwisho, ye mwenye aliudi kuchapa mganga. Baba yako sasa? Eh. Alimalizia kuchapa mganga? Eh. Uh-huh. Alichinja hata mbuzi na mganga hakukula. Akamchapa na kumfukuza. Uh-huh. Ikawa siku moja, ile madawa ambayo babangu alikuwa anatumia mimi ndio nilikuwa mdogo, mimi nilikuwa namshikia. Sasa hizo nikakatwa mwili wote. Wewe mwenye? Nakatwa na wembe ukiwekewa madawa. Sasa siku moja tumepelekwa Migori River. Kwa mganga tena? Eh. Uh-huh. Na baba yangu tu. Sasa kwa vile nilikuwa napenda baba yangu na najua mtu akikufa sasa hata shule hatuendi. Na nilikuwa napenda shule sana. Kufika Migori River akatuambia tutatafuta frog chura ikunywe damu yake akikatwa. Baba yako akawaambia? Mganga akatuambia, uh-huh, tutashika chura kutoka Migori River. Uh-huh. Na tuko Migori, hapo kwa Migori Teachers College juu. Uh-huh. Ndani ya mzitu. Sasa, ikawa frog ya hiyo river na ni kubwa, na maji ni mingi, kushika ikashindikana. Uh-huh. Sasa mara moja mimi nikaona chura. Kwa maji. Alikuwa amedispair sasa, hakuna njia ingine, wacha tuende kama ni kukufa huku. Mimi niliruka. Kwa maji ndani. Nikaingia kwa ile maji, nikashika frog, na maji ikanipeleka almost half a kilometer. Ah, bado umeshikilia? Nimeshikilia tu frog. Uh-huh. Sasa vijana wakakimbilia upande na upande, ikawa mti umeanguka kwa maji, nikaenda sasa, ikanirusha juu ya maji. Maji juu ya mti, ndio vijana wakanishika. Kwa mkono bado kuna chura? Niko na frog. Sasa babangu alilia, akakatwa, hiyo frog ikakunywa damu na hakupona. Hakupona. Ndio hiyo sasa ilikuja kusababisha achape mganga amfukuze. Akasema, kutoka leo, mambo ya mganga, hata mtoto wangu agonjeke na mganga, asiingie kwa mganga. Mm-hmm. Na sasa mimi nikafikiria vile ningeenda na maji juu ya mganga. Na baba angepona. Mm-hmm.
Sasa ndio nikasema kama itabidi nitibiwe kwa mganga nimekubali kufa. Lakini sitakufa kama Mungu yuko. Kwa sababu ile kazi ninafanya bado haijaisha. Mungu lazima anisaidie. Sasa kutoka hapo si watu wakaniacha. Sasa wakasema huyu mwanamke anajua ni ukimwi anaugua ndiye hataki kutafutiwa mganga amtibu. Nikasema sawa. Wanaambia mzee, wewe unakunywa madawa na bibi yako anakufa. Na yeye akanyamaza tu akasema Mungu ndiye anajua. Sasa mwishoye kukuja kwa Gospel Embassy. Ni my sister in law alijua Pastor Murua. Alipokuja kunielezea naye nikamuuliza unanipeleka kwa mganga? Akaniambia hapana sister, si unajua hata mimi sipendi mganga. Yo kusema ukweli tulikuja. Ikawa tumechelewa, nikarudi nyumbani. Sasa ikabidi niletwe sasa na mtu mwingine. Mkakuja siku ya Jumatano ama Jumamosi? Ah, ilikuwa on a Saturday. Ilikuwa ijaanza Wednesday. Ilikuwa on a Saturday. Sasa kukuja nilikuwa naenda hospitali. Sasa kutoka kwa nyumba nikawa nimechelewa, siwezi kuenda kanisa tena nirudi kwa hospitali. Wacha niende, nitakuja siku ingine. Sasa hiyo siku ingine, kuna shemeji yangu ambaye ni marehemu sahi. Akanikujia, sasa tukaamuka, tukakuja. Tulikuwa huko stadium. Sasa nikawa natafuta nione pasta huyo Murwame. Na nimeambiwa tena tayari, huko mahali mumeamua kwenda. Hiyo mtu ni rumidati hapa sasa ndiye atakufia. Nikasema sikifu hata imekuja. Nimewekwa hapa nikufa. Wacha mimi niende. Kwenda huko nilikuwa sijiwezi. Lakini ile kitu ilikuwa nilikuwa sasa na shyness ya kusema nionekane kama ninatembea hivi. Sasa ninajaribu kujikasa, nijikase. Lakini mwishoye nikafika. Pastor aliniombea. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani sikukuwa na ile kusema ati nitapona. Ngoja kidogo. Ukafika kwa kanisa. Yeah. Ukapata pasta. Yeah. Watu wengine walikuwa? Watu wengine walikuwa. Uh-huh. Lakini si wengi. Uh-huh. Walikuwa wadogo. Uh-huh. Lakini ikawa nimefurahia nyimbo. Yaani nyimbo zikaniingia tu. Hata nikienda nyumbani hizo nyimbo zilikuwa tu naimba. Sasa kutoka hapo. Nikaenda tena nikagonjeka zaidi. Sikuanza kurudi. Uh-huh. Ukupona. Yaani nika mwili unajua ulikuwa umekataa, nilisikia vizuri hata nikaenda mpaka nyumbani. Sasa tena najiuliza na kweli nitapona. Mtu akikuja ati ulienda kwa Pastor Murwave, sasa ndio utakufa. Sasa siku moja nikasema hapana, hakuna kukufa huko. Niliona watu wanacheza huko vizuri. Huko lazima nikupone huko. Sasa siambia nikaleta sasa tena siku nyingine hapo. Sasa tulikuwa tunaombewa huko chini. Siku hiyo ndio kijana yangu sasa alinileta. Fimbo unajua tumewacha wapi? Fimbo nimeficha huko kisi primary. Ulikuwa unatembea na fimbo? Yes, nilikuwa siwezi kukanyaga bila fimbo. Kisi primary ndio tumeficha fimbo, sitaki pasta aone fimbo. Sitaki watu wanione na fimbo. Mzee ananiambia si uende naye ndio sasa hiyo utaombewa vizuri. Hapana, wacha ikae hapo. Sasa kukuja kweli tulipokuwa tukakaa pasta alitoka nje. Juu ni nini ilimuudhi. Akaongea. Akamwambia hapa mjakuja pesa, kuniletea pesa. Hapa umekuja kwa Yesu akuponye. We mwenyewe uwe na imani. Musikuja hapa wengine washarati, wengine nini. Sitaki usikia mtu akikuja hapa ati unafikiria ni mimi naponya. Si mimi siponyi, imani yako ndio itakuponya. Sasa hiyo nikasema kweli mimi nimezunguka. Sasa hapo mawazo ikakuja. Nimezunguka, nimefanya nini, nimepitia haya, nimeongewa haya. Yaani nikasikia tu jasho machozi inanitoka. Sasa kufika kwa pasta, kweli nilikuwa nimeiva amani. Aliponiombea nilianguka chini. Wakati niliamka nilipata kama hii mikono ilikuwa imekaa hivi. Nikasikia sasa ni kama
mikono inatuistiwa, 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 najaribu kufanya, najaribu kufa sababu mikono yangu ilikuwa imekaa hivi. Yaani ulikuwa umekonjeka mpaka mikono ilikuwa hivi. Na sasa iko hivi. Hai. Mimi niko sawa. Ehe. Amen. Yaani mpaka akanika elder mmoja akanibeba akanikalisha. Pastor akamwambia muache huyu atakuwa sawa. Sasa msichana yangu hapo naye analia. Lakini nilipotoka hapo ndio uponyaji ilianza. Amen. Nikaanza hiyo mikono ikaanza kunyoroka. Nikaanza kusikia ninaweza kutembea kidogo. Nikaendelea sasa kukuja. Nikaendelea kuwa na imani. Watu wakaendelea kupona. Nikiona. Unaangalia wengine yeah, wanapona. Na ikawa bahati mzuri kuna mzee hapa ule aliponywanga kansa. Kuna mzee Gospel Embassy aliponywa kansa. Huyo mzee tulikutana kwa X-ray. Kama amefunga leso. Hospitali gani? Hospitali hapa St. Jude. Kwa X-ray. Kwa scan. Kwa scan. Sasa ikawa na mimi nataka kupigwa scan ya kichwa. Aha. Nikauliza daktari. Hakuna mahali nina complain kichwa. Unataka kunipiga scan ya kichwa. Mwili huu ndio huko. Lakini kichwa niko na? Niko nayo. Sitaingia hapo. Mhm. Sitaingia hapo. Unajua hiyo sasa ndio hiyo nilireverse mara moja nikasema narudi kwa Pastor Morwaga. Na ndio hivyo kweli. Bila nilianza kuponea hapa kidogo kidogo mpaka nikatembea. Mpaka watu wakaanza kushangaa. Watu wanauliza huyu uliponea wapi? Hawaamini. Hawakuwa wanaamini kabisa. Mpaka wakati hii vile nimeshika kazi yangu ninafanya kazi ile ilikuwa imeharibika yote ndio wameamini kweli mpaka wale walikuwa wananicheka wako Gospel Embassy. Hata ninaulizanga wengine na wewe umekuja hapa Bwana asifiwe. Amen. Amen. Yaani kiwango hiki mtu atayasafikiria si kweli ya kwamba mikono yako ilikuwa imechukunja. Na, lakini unasema mikono ilianza kunyooka pole pole. Mimi nakuambia siku hiyo, yani nilipigwa vita. Ya kukunjwa, ninasikia ninakunjwa, na kuna nguvu ingine inanyosha. Ama ni pastor alikuwa na ku... Hapana, pastor hata hakunishika. Eh. Nilianguka kabla nishika. Hakunishika. Hakunishika. Hakukuangusha? Kuna mwenye alikuangusha? Hapana. Ulichipata tu kianguka? Hata nikianguka yenyewe sikuona. Mimi ile kitu nilikuja kuona ni kuamuka kama ya, mikono sasa ni inafurutwa. Mimi nikianguka yenyewe sikuona hata wala sikusikia. Mpaka saa ile nikiamuka. Sasa uko mzima unafanya kazi yako. Mimi niko mzima. Hata hizo nini hiyo ugonjwa vile nilipona. Ilifika wakati mwingine tena sisi tuko ndani ya nyumba. Sasa nimeshaanza kutumia hata anointing. Huyu msichana mmoja kwa kati yao matayatima akatoka nje. Kutoka nje kweli akapata sijui ilikuwa ni kichwa ya umbwa ama ni ya nini imekatwa hivi imetolewa nyama imewekwa mlango kwa gate. Mlango gate yenu. Ile naingilia kwa faranda ya nyumba yangu. Sasa yeye akakimbia mami kuja uone. Nikamuuliza ni nini? Kuna kitu. Sasa mara moja tu ile kitu mimi nilifanya nilimwambia nipe anointing. Nikachukua anointing. Nikisema kama ni kitu mbaya ya kudhuru mtu na nisikipate. Kweli nilipotoka tu nje hivi umbwa zilikuja zaidi ya 10. Umbwa. Zikabeba hiyo kitu. Zikakimbia nayo damu ikawachwa hapo. Siku hiyo ilikuwa ni kesha. Kanisani. Eh. Na nikakuja kanisani. Tumesimama tu watatu hivi. Pastor alinitoa hapo, akakuja akanisimamisha kwa madhabahu. Kwa madhabahu. Eh. Alikuja alinitoa hapo akakuja akanisimamisha kwa madhabahu. Sasa wakati tu akaanza maombi, ikawa sasa hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kuponya complete. Kwa sababu nilikuwa siwezi kutembea sana. Lakini usiku huo aliniombea tena nikienda
Uh-huh. Wakati nilikuja kujisikia, sasa nikapata tu nina hema. Na akaniguza akaniambia umepona. Hakuna ugonjwa itakuja kwako tena. Amen. Ile kaburi nimefuni? Nimefunika. Na kuambia siku hiyo nilitembea mguu ni 10 kilometers kutoka hapa mpaka hapo kwangu. Ulienda mguu? Na wakati nilifika kwa hiyo mlango, kitu kikaniambia hii nyumba si yako. Kwako nyumbani? Eh. Yaani nikasikia ni kama mtu ananiambia hii nyumba si yako. Mimi kuangalia sioni mtu anaoniongelesha. Na kweli vile tuliendelea kukaa hivyo kufika 2017 alienda akajenga nyumba pahali tumenunua kwa nyumba one room single room. Na akakuja akaniambia beba kitu chochote kile kidogo utaweza kubeba. Nataka tuende huko. Uende ukapumzike huko kidogo. Tukatoka hapo tukaenda huko. Hapo si nimeanza kutembea. Mm. Ninaweza kutembea, ninaweza kufanya kazi lakini sio kazi ngumu. Mm-hmm. Kazi kidogo tu naweza fanya. Mm-hmm. Tukakaa hapo, nikaendelea kukuja kanisani tukiwa kwa hiyo single room. Tukajenga nyumba ya watoto tatu kwa sababu ni vijana wameoa. Na wao wanatuuliza, mnawacha nyumba permanent, tunakuja kuishi hapa. Hii sasa ni nini? Na kuambia watu walitucheka. Mtu anasema, huyu mzee ako na akili. Unahama nyumba permanent, unaenda kukaa kwa nyumba rumu moja ya mchanga. Sasa hii ni nini? Lakini maajabu, kuna silaha tulikuwa nayo Nairobi. Na zilikuwa zimehama, hakuna mtu anachindani. Hakuna chochote. Ilikuwa source of income yenu. Eh. Uh-huh. Alikuwa tayari hata yeye sasa ako karibu kurita. Sasa nikaenda nikapiga zile nyumba picha. Nikalete hapa. Wakati pasta alikuwa anaomba nimejisikiria nikisema hizi nyumba kupitia kwa hii nyumba nataka tena nyumba. Kweli nikaambia watu wanunuzie hizo nyumba. Hizo nyumba zikapata mteja. Nikapewa 700,000. Katoa 30,000 nikapatia ule broker. Hii pesa nikaichukua kabla niingize kwangu. Nikatoa taisi yote ile inatakikana. 10% mpaka shilingi. Nikaleta. Na hiyo pesa tukaenda tukaanzia foundation ya nyumba. Sasa hii niko kwa Mashonet House. Uko kwa Mashonet House sasa hivi? Niko kwa Mashonet. Amen. Amen. Hayo ni yale Mungu amekutendea ukiwa hapa. Niko kwa Mashonet House. Hata naingianga nani naambia Mungu asante. Kwa sababu mimi watu walinilia. Kuna mama alikufa next. Na watu walikuwa wanasema haki huyo mama waje apumzike. Mtu anakimbia akilia akikuja anaanguka kwa mlango yangu ananikuta nimekaa. Wanafikiria ni wewe umekufa. Walifikiria ni mimi nimekufa. Na nikawaambia hii kilio haitafanyika. Mumenilia nikiwa hai lakini haitafanyika. Na kutoka niingie gospel embassy kweli. Hakuna kitu ninaombea kinakosa kufaulu. Unasema tangu ingie hapa kila kitu unaombea unaiona. Ninaonaga. Siwezi kusema sio. Nikiomba nikiwa na imani kweli ninaona. Na mimi sasa miujiza ni ile ninafanya kazi hata zaidi ya ile nilikuwa nafanya. Ninaenda lima kutoka asubuhi mpaka jioni. Unasema sasa hivi unaenda shambani? Ninaweza kufanya kazi yako vizuri kazi hata ile mwanaume anafanya. Yaani ile ugonjwa mimi sijui ilienda wapi hata sijawahi kuoteka niseme hata nikisikia tu ati nimegonjeka kidogo, nisikia ati maumivu. Mimi ni anointing tu napaka nasema shetani ashindwe na hapa sio pale, pale, pale nilitoka. Amen. Na hiyo inaisha. Amen. Hapa Gospel Embassy sasa penye unashiriki kwa sasa. Kuna mengine ambayo labda umeshuhudia kwa watu wengine yakitendeka miujiza, labda watu wengine wakipona ama wengine wakiinuliwa.
unaweza ambia mtazamaji pale nje umwambie labda Kenya uliona wewe mwenyewe ambacho umeshuhudia wewe mwenyewe kando na wewe? Mimi ninaweza sema ya kwamba kanisa la Gospel Embassy, ukienda huko ukiwa na nia na imani ya kwamba Yesu anapatikana huko, kile unataka utapokea. Utapata. Kile unataka utapata. Kwa sababu mimi mwenyewe, hata kuna mama nilileta kanisani, na nikamwambia huku ni imani tu, akakuja kwa kruseli. Hiyo mama alikuwa amegonjeka pia, aendi shambani for 30 good years. 30 years. Lakini saa hii tunalima na yeye. Saa hii analima? Tunalima na yeye. Amen. Tunalima na yeye vile nalima na yeye analima. Msichana yangu mimi alikuwa ameoleka 7 years bila mtoto. Alikuja akaombewa. Alikuja mwaka gani? Alikuja 2019. Na sasa tuko 2021. Akona mtoto. Akona mtoto. Amezaa mwaka gani? Amezaa hiyo mwaka 2019. Nasema nini? Alikuja 2019. Alikuja bwana yake alikuwa bwana yake ako ngamu. Na alikuja akaombewa kukaribia bwana yake akikuja. Ilikuwa 2018 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9 au 7. Kwa sababu aliombewa baada ya 1 month bwana yake akakuja na akaconceive immediately. Kufika the following year mwezi wa 4 alikuwa amepata mtoto. Kuna mtoto. Sasa hivi akona mtoto. Mtoto. Amen. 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 So kuna yale ambayo yametendeka kwa familia yako. Yangu sasa ya hivi uko na masonate mahali kwingine unakaa. Sikai ile nyumba nilifunga. Ni permanent lakini nilifunga. Sasa tena wakati mwingine tukienda imani, mimi nikaona ni kama nimekuwa na ng'ombe nzuri kubwa. Ukisema mlimani ni kusema aje? Kuna maombi tunaendanga ya kufunga mlimani. Munafunga maana hamuli chochote? Hatuli, tunalilia Mungu. Ili unaenda na hitaji. Ile hitaji iko. Enda unamulilia Mungu na kweli anakutendea. Mimi nikaona niko na ng'ombe nzuri sana. Ya grade ni hata ninakalia sturu nikikamua. Na kweli hizo ng'ombe sahihi niko nayo. Uko nazo sahihi? Amen. Ukiwa mlimani ukaona? Nikaona nikiwa na ukaona kwa njozi ama? Yaani wakati nilikuwa naomba. Mimi nikaonyeshwa hizo ng'ombe. Na nikaona ziko kwa zizi la kwangu. Na kweli nimeiona. Amen. Amen. Na wacha nikuulize, mzee wako bado ako hai? Mzee wangu yuko. Yeye anaendaga kanisa? Yeye anaendaga kanisa. Bado yeye anaendelea vile alikuwa? Mzee wangu, wakati hii nilikuwa mgonjwa, hata yeye alikuwa amevuta nyuma, alikuwa aendangi kanisa. Kila kilimkasirisha siwezi kujua. Lakini pia nikiwa mlimani. Tukiwa na pastor. Naye Mungu akanionyesha ya kwamba hakuna watu na amebeba Biblia na amevaa nguo nyeupe. Na nikaambia pastor kile Mungu amenionyesha. Akaniuliza mzee wako anaenda kanisani? Nikamwambia alikuwa anaenda lakini siku hizi haendi. Akaniambia basi amefunguliwa. Na kweli miujiza ni kwamba nilipotoka mlimani nilikutana na pastor wa 70 day kwa gate. Wakiwa wamebeba Biblia. Na hapo hapo akaniambia mzee ameamua anaenda kubatizwa. Amen. Na nikashukuru. Amen. Sasa hivi amerudi kanisani. Ako kanisani. Ako kanisani. Amen. Labda ningekuuliza tukimalizia, kuna mtazamaji wetu pale nje ako na wasiwasi. Anapitia mambo magumu kwa maisha yake. Labda anajaribu hospitali ameshindwa, amejaribu uganga ameshindwa,
amejaribu labda kuingineka ameshindwa, unaweza mwambia nini yule ambaye anahangaika pale nje? Mpendwa mtazamaji, ile kitu naweza kumwambia ni kwamba kuniona nimekaa hivi niko na 60 years. You are 60 now. I am 60 years. Lakini ile kazi ninafanya kupitia kwa nguvu za Mungu, uwezi amini. Yeyote ambaye aidha amegonjeka ama amepitia magumu ama watoto wanamsumbua, amuamini Mungu. Amen. Kwa sababu bila Mungu hakuna kile unaweza kufanya. Wanadamu wanaweza kukucheka, wanaweza kukuambia mambo mengi na wanaweza kukudiscourage. Lakini mimi naweza kuambia watazamaji ya kwamba kuna nguvu za Mungu ambazo ziko katika ile kanisa ya Gospel Embassy. Kama uko na shida ambayo umeona ya kwamba imekushinda kabisa, usikufe moyo. Jaribu. Kwa sababu nina imani ya kwamba wengi wale ambao wamefika Gospel Embassy, mtu akujangi ati anakuja kuabudu. Anakujanga kwa sababu ya shida. Lakini kumbe anaenda kupata maneno ambayo yanamjenga, yanamuinua na yanamuelekeza vile Mungu anataka. Kwa sababu kusema ukweli, hata mimi hivi nilikuwa napataka pesa. Sio saa hii. Lakini sadaka yenyewe nilikuwa, yani sadaka nilikuwa natoa. Lakini kitu kinaitwa tithes nilikuwa sishughulikangi sana. Nilikuwa nasema nitatoa kesho. Ama nikisaidia naona si nilisaidia huko. Sasa sina haja ya kutoa tithes. Okay, kuna vitu zingine tunafanyanga bila kuelewa. Lakini ukiingia Gospel Embassy tuko na mafundisho. Unafunzwa kabisa mpaka unaelewa. Unajua mwelekeo, unajua ni nini unastahili kufanya ili Mungu afanye nini, asikie ombi lako. Kwa sababu tunaweza kuwa tunaomba bila kujua ni nini tunaomba. Lakini ukisapatiwa mwelekeo, Gospel Embassy imetrain walimu. Hata ukikosa kufikia pasta, kuna walimu watakuelekeza. Na kweli matokeo yale utaona, utakuwa shuhuda kama vile mimi niko shuhuda ya location mzima, sio hata kijiji. Mimi ni location mzima kwa sababu kazi yangu ile nilikuwa nafanya ya kuzunguka kwa mashamba nikifanya kazi ya biashara. Nilikuwa famous. Sasa hii ugonjwa yangu, kila mtu alikuwa anakuja ananiona ni kutoa machozi na kwenda. Lakini saa hii kila mtu ananiuliza, yani ulipona? Ninawaambia aliye binguni ashindwe lolote. Amen. Ingia kwa Gospel Embassy chapo uwe kupali, mlikuwa mnasema ati kuna devil worship huko. Mjionee miujiza. Amen. Viwete wanatembea. Amen. Wenye wale wanyonge wanapata nguvu. Na uponyaji iko. Na uponyaji iko. Yeah. Amen. Yeah. Tumekuwa na Mama Annah Maoni katika kipindi chako ukipendacho, My Story with Jesus. Mumesikia vile ametoa shuhuda yake, vile ametembea na Yesu, vile Mungu amemsaidia pale Gospel Embassy kupitia kwa mchungaji Pastor Peter Murwabe, ambaye Mungu amempatia upako wa kuombea watu wapone, wafunguliwe kutoka kwa shida zao, watiwe huru. Na tumekuwa na furaha sababu umekuwa pamoja nasi katika safari hii kwa hii kipindi chetu cha leo. Na mimi ni wako mchungaji Pastor Jared Osoro. Hadi wakati mwingine, tuna furaha na Mungu akubariki sana pale uko. Na tungependa tu kusema vile mama amesema, usikufe na shida yako. Jaribu Mungu, sababu hata mchungaji Murwabe sio kwa nguvu yake, ni kwa nguvu ya Kristo ambaye amempa mamlaka ya kukusaidia wewe na kunisaidia mimi na kusaidia mama. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Kwa herini. Asante. Amen.